Tanzania ina hali ya hewa nzuri sana kwa ulimaji wa korosho na hata ardhi yake ni nzuri. Na msimu wa korosho unaanzia tuseme kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza. Na korosho zake pia ni nzuri sana, ni zina ubora hali ya juu. Wakulima walikuwa wanapata tabu sana kuhusu mazao ya korosho. Wananunua korosho wa India na uzia wanapeleka India. Watipofika kule watapouza India malighafi hiyo, huku sisi hatupati faida. Faida wanapata wao huko huko. Mara kwanza kwa kulima tukaondapata tabu sana kuhusu zao la korosho. Lakini sasa hivi na uwezo wa kuzibangua na kuzichambua, wanakuja matajiri kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kuchukua korosho ambazo zilikuwa malighafi tayari. Yaani kwa sasa hivi nashukuru ghala tunalo la kuhifadhia korosho. Kwa mwaka mzima tunagonga tu tunauza. Gala hilo tumepata msaada kutoka Poland. Katika utengenezaji wa korosho zetu tunatumia mikono na ndio maana tunatumia nguvu nyingi. Lakini tunapata korosho zenye ubora zaidi kuliko iliyobanguliwa na mashine. Kwa njia hii ya ubanguaji wa kutumia mikono, watu wengi wanapata ajira. Faida yake inapatikana kwa wote hapa kijijini. Kama hivi tunagodoa, maibu watakata kwa mabogu, na wapuka yana lusiki ya ifaji kwa sakura kwa ayafaji. Ni korosho unaanza kuiokota kwenye mti. Ukishaiokota kwenye mti na kuja kuianika kwa muda wa siku 3, baada ya kuimaliza na kuja kuichemsha. Tunawasha moto, baada ya dakika 10 moto ukishakolea tunaweka korosho kwenye stima. Baada ya dakika 30 korosho zetu zishaiva tayari na kuzipoa. Baada ya kuzipoa zikinyauka maji tunaziweka juani na kuzianika muda wa siku 3 tayari na kugongwa. Tukishamaliza kuanika jua la siku 2 ndipo tunaichukua tunahifadhi, ni tayari kwa kuigonga. Unga hii korosho tunaichukua unaigonga namna hii. Unaanza kuigonga kwenye kichwa, unaigeuza, unaipiga mgongoni, afu unairudia tena hapa juu kwenye kichwa, ndipo unaibandua, unairusha kwenye chombo cha kuhifadhia korosho namna hii kama jinsi unavyoniona hapa.
Inawashwa gafi, inaanikwa juani, alafu inachemshwa katika stima ili kupunguza wakali wa mafuta yake. Wabanguaji wanatumia majivu kwa kuzuia mikono ili isitunike. Korosho ikishabanguliwa inawekwa kwenye dryer masaa 6, inatolewa na kupimwa unyevunyevu wake. Hatua inaonekana watu wanatumia kisu kufanya peeling. Hizi mzima hizi ndo zile ulizozitoa ni bomu. Bande. Hapa ndo usafirishaji. Kishakuwa tayari. Tumefika hatua yetu ya mwisho, tunaandaa korosho zetu kuweka kwenye vacuum tayari kwa kuuza na kusafirisha. Sisi ni wakulima wa korosho na wabanguaji. Tunatengeza korosho yetu yenye ubora wa hali ya juu na ina garantia ya kutosha. Lakini tunauza hapa hapa Tanzania. Tunahitaji tupate soko la kuuza bara la nchi kama kwa mfano Ulaya na sehemu nyingine tofauti. Kwa sababu tukiuza hapa hatupati pesa ya kutosha, tunatumia nguvu nyingi lakini pesa inakuwa ni ndogo. Katika huu mradi wetu wa korosho tumechimba kisima kwa sababu kwenye uchemshaji wa korosho unahitaji maji. Na pia wanakijiji wamepata maji kwa sababu hapa kijijini maji kidogo ni ya shida, wanachota mbali. Kwa wamepata maji kiurahisi. Karibuni wageni wetu makampuni ya Ulaya, karibuni Tanzania. Korosho yetu umetengenezwa na wakulima pamoja na wabanguaji. Korosho zetu ni nzuri sana na zina garantii na ni nzuri sana kwa kuliwa. Karibuni.